kama kawaida mwana. Kiwezekana likitokea game tunashinda mwana. Basketball ni maisha yangu. Yananipa sababu ya kuishi. Basketball inanitafsiri na kunitambulisha kwa jamii. Basketball mwisho wa siku ni kila kitu kwangu. Nafurahia kucheza huu mchezo, kushika mpira, kuudunda, kushoot, kuzuia opponent asifunge. Kushindana ili kuibuka bora zaidi ya mwingine, kutaka ushindi, kwenda uwanjani kuonyesha uwezo wangu wote katika kila mechi. Naishi, naeleza maisha yangu kupitia huu mchezo. Kwa basketball na inspire wote walionizunguka na kuwafurahisha kwa kuonyesha uwezo wangu wa hali ya juu, kuonyesha ubunifu nilionao, utendaji bora uwanjani kila siku. Basketball, nakupenda sana.